Asante sana rais. Hapa Belgut tuko na shida ya hapa market. Na mimi najua shida ya hapa. Na tunashukuru kwa ile ame hapa hivi. Na sisi kama county tumetengeneza hapa caprons na tutamaliza hiyo caprons your excellency. Tunataka tuseme asante sana. Wagaso. Wagas. Wagas matigwa waj. Agla dagba kanak. Agla dagba kanak. Lakini kimilo ngaleka maendeleo. Ako magwe say let amagwe say robas. Matika kanak na tiana. Ilo ge mitu ya dabrais na hii tabia mbaya lazima ikome hapa Kericho. Hatuwezi kubali tabia. Na mimi kama governor wenyu sitakubali tena hii maneno yenu. Na mimi nasema lazima tufanye kazi hapa. Asante sana rais. Kuna senator wetu